tisa akpiga bomet sotik kwa jumla. Na naib nafasi ni agata aktugulenga netapcheso lelos no cheso. Bwana Yesu asifiwe. Amache awech kongwe goron, Your Excellency. Gamun kenyoru nafas inyonga isageche. Neboeng, awechi kongwe ganisa and service negaran negago gune chembe tuni ebraine. Agam daet nemie. Negagunech Bishop Ngetich. Ago netech tuguk cheeche. Kata wakase kitu amdaane. Ago wakase kingolo olen kalie. Kalie. Tawa gire nguwe nto mkona meti network. Ole kalie angaliane. Nebo hui. Awi isake. Agira ole enta. Kumi barcho. En koma singo. Kumi tesike. Aju tutuan, ako ajomji wale wani, tuso kwa singa liyonde ni muwa bishop, kule wangake kas, waliyane kakimuembe tu ni ebraini. Ako, kwa pwebegi itun, ako kapamu kule lido, nga lekcheka munga bishop, bishop nge teach, ngele makawaida. Na embo met kutu kukweng, na ngobe kutuye te, anagetar tuye, amaja awej kungwe damu nendraine, kwa uora isi kobe kutuye kumye, Mogitore tu ye. Ana kaze bangala. Kako le tik biketa mkutore tu ye. So beku tu ye. Tko miera aine. Neboeng, Your Excellency. Imi bo met you. Kumi ngoliot. Niko amaje kiti omuo. Ekonomi nenyo nengayo. Kericho bo met. Kumi tengale gapchai. Ti ko the backbone of our economy. Together with other crops ye uche go, kawe, ne, tukucho niko. Lakini chamungo na buwa tungiki tiyo kubunga lega apchai. In 2020, Your Excellency, kukikipitisha nsheria neki karanga pesa. Neki bendigo nyoru, temi kyog, rabi nikecha angmising, ako nyoru. Mokor no tit, kubunlupcha nikchua. Lakini, kingo kage tar sheria naoton, kumibike kipaku utini. And one of the closest, Cheki challenge ni chegete, close 48 days of money. Kogi kake mua specifically ele, kimoje chia ke tukul ne produce ni chaige in Kenya. Ko 40% of that tea, keo chi value addition engayu, simo ki exporte ni gitio, kumi gunuo chandam kumite. Unfortunately, because of KTGA, agada multinationals, cheki ipako utini, koraine keteke poke ni gitio, engunuo ke, apekialde en Mombasa. You are a scientist, you are an economist. Inge gumie ile, the value of tea. Na angalo ole mbichuko le value addition. Kuma miki nebo kotesin. Chae chuko kingoe, moko kosie, nono eso tikiu. Ko the same one nekyolda ye supermarket embi toni. Kine tere, kupa kitit kitio. Kuna oto kine kegure en value addition. Kuma moja osamin kune. Kabila anikiwe mumias. Aki moror guzimba, aki lengale kosomo. Kopi itzabeten mumias. Amache ni mirai ni bomet. Murora kine si kustopicho otoke si tengotini. Tarngi emonda yenyu. Kukake negele. Ama onai pika bomet. Ile chai gu. Ngyolda wa supermarket mpito nini. Ko $4 kilo. Kuni yalde yenyu. Ko dola ise koeng. Ako chita ni mite ne olin kualda $4 en kilo iti. Mawambare. Mawande bospeti. Mawamusta. Mawabirobta. Makanji epchane, mongoiso, akwam kwa echi na kutemide, nogere kwa hakima ni oto bikyo. So, Your Excellence, kimoche tarete ngungeni oton, ilujmezet, agi gurbicho oton, siku ustoke sinota enkotini, siku ngete next year, kumoki indoi majani ikyo kana chaya ikyo kinuete, kialda kukaukyo chi value addition, kwenye urtemichu $4 per kilo, kubichu mipitoni. Nipo mwisho enga leka apchae, kiwe kungo ngwe. Enga lega fertilizer subsidy. Na ngu hicha mnebo from 7,000 kuchorge 3,500 kukonyo urtemika apchai. Lakini inge kule because chege kunyo urune nyuan through KTDA agada factories ko and budget ni kukisi itai umia mwai guni kumiten PS rono kumomiten allocation nebo subsidy nebo temika apchai and it is equally important Wale temika bandege in 2,500 kunyo rakite temika apchaeng bolea chechwake in 2,500 Kenya shillings. Ni yaiwe noton kewe che kungwe.
Nebo mwisho, Your Excellency, kwa ingele kitesta ke mwe gungoi, embo isio nik chemiach. At kinye ke mi bo metu, ke mi stadium. Kwa kiko saomin ngoliot, pika ap sipital nebo tenwe, kaniseta ap AGC. Kwa kiko esye kasarata, agi imuwa ile kuro meme. Kwa kito mana ingele tukuchu, ole wote nete. Kibe tunoto kwa kimo malatko, rai niko uonga toki punche kaa, misinge cheke. Kwa kwa majo awe kungungoi kwa sepi chu, Gamun kiko som sipitali tap tenwek weva nebo moshini shikak donation sebo billions. Chekiko kiko nembi tonin ako kutonyo kukuwa because motinto icheket rabi niki kutoya and clearance. Ngi ngololi today awapa oriande nyun bishop mite nyuno koko ke clearen mashini sechoto. Nyoko nyoye big choke bomet kiboche ke linchin kungoi e ngolionde noto na baksaita keko na wani yese yenu lakini nitite yun. Ibuati kulegi biga apka agiribech kumye kiweche kongwe niyata nebo mwisho Your Excellency koko amaje kitu amwagi ekiswahili siko kwa sebi juu oka mi biga ap taarifa niseme tu kwa lugha ya Kiswahili kwamba kuna hii mambo inaendelea ambaye viongozi wengi wamezungumzia ile mambo ya mazungumzo tuko naye pale Nairobi na mimi ningependa nitangazie watu sababu kumekuwa na taarifa kidogo kidogo kwamba pengine hatujaelewana kwa ile mkutano. Your Excellency, wacha mimi ni kuambia waziwazi. Sababu wewe ndio ulinipatia hiyo kazi ngumu ya kuzungumza na Kalonzo. Na yule mwingine kina Opio Wandai, Yunis na nani. Wale wengine wote. Hiyo kazi, karibu tukosane kwa jambo moja. Sababu mimi naona kuna unafiki pale. Kuna unafiki kwa sababu ni kweli kila mtu anakubali kwamba gharama na bei ya maisha kwa sasa iko juu na inasumbua wananchi wote. Lakini